Haleluya. Haleluya. Kumbuka Danieli na wenzake mahali walipokuwepo. Kumbuka Danieli na magenzi wao mahali bali. Hata walipoingia kwa mfalme. Ngoka mahali bali jiipa. Hata walipokuwa wametekwa. Ngoka mahali bali fasika. Hakuweza kujinajisi. Nilinge tabia ndusa kwa chakula cha mfalme. Kumbuka kuja tumea na kwa divai ya mfalme. Na kumvinyo unga. Walimwambia yule aliyekuwa akiwalinda. Sisi hatutaki kula kwenye chakula hicho. Tengeni tusafuta kuli mtio kunya. Lakini tutakula mtama na tutanywa maji. Aliko tulaji mboga ni sobo ni regalega. Na tunachua maisha yataendelea. Kani tunasukumu zingamuzo komeza. Sababu ndani yetu kuna kimena kumri tuwe kihariki. Sababu ndani yetu kuna kimena kumri tuwe kihariki. Ambacho kinafanya maisha yetu yaendelea kuonekana vizuri. Aliwaambia hilo haliwezekani. Aga tutendili shomo. Mfalme atakapoona kwamba mnaenda mbele zake nyuso zenu zikiwa hazipo vizuri, zikiwa hazipendezi. Umwami naabona mji mbele yiwe mu maso harakobera nyamusike mwaronze. Nikiulizwa, nina baswa, mfalme atanikata kichwa. Umwami azotumutwe. Wakamwambia, "Naramugi, tupatie siku 10 peke yake. Atiduhimisi chumi kusajaribu kwa siku kumbu. Tugelegeze mwisi chumi. Na katika siku hizo kumbu. Kandi mulio mwisi chumi. Mchona mambo yamekuwa mabaya. Niwa wadi minhali mimi. Basi tutakubali. Basi tutatiende. Lakini ukiona maisha yetu bado ni mazuri. Na ikuwa ni mwisi mwakati. Kwa yuso zetu bado zinapendeza. Kwa maso hatu harame ya kuwacha tuendele na utaratibu. Kwa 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 Baba Daniel, baada ya siku 10 nyuma hii miezi 10 baada ya siku 10 nyuma hii miezi 10 Danieli na wenzake Danieli na magenzi sio sawa zilikuwa zinapendeza. Sasa ndema paka sebu kupita wale wengine ambao wanakula mchoba. Sasa ndema lengeza abadumu chopo mili kupita wale ambao wanakula sosiso. Ya sasa ndema lengeza maji sosiso. Kupita wale ambao wanakula pizza. Barengeza maji wanja pizza. Kupita wale ambao wanakula pilau. Basuda maji pilau. Bwana Yesu asifiwe. Imani shime. Bwana Yesu asifiwe. Imani shime. Ilipofika wakati huo, haga tishogihe. Wachawi, waganga na wakaldaya wametolewa agizo la kuua. Baba mtumwa abaskara kwenye kwenye aba kaldaya ba tango itego ndo kwicho. Aliyoko ndipo alitoa taarifa akamwambia Danieli sababu na wenyewe waliagizwa kutafutwa na wenyewe wauawa. Nero baraka na baba Danieli kubeko nabo. Kwa mwanya kenge bali. Bwana Yesu asifiwe. Imani shindwe. Danieli aliposikia habari hizo, Danieli amazekumba ya makuu akasema, mbona mfalme amechukua uamuzi ghafla namna hiyo? Arafuka kwa kweli kumwami ya hisemo ijotege kwa jogo kweli. Akasema nipeni muda sisi, tupeni muda tuweze kuomba Mungu. Arafuka kwa tuhakanya, tujahamu tuendelee kusema. Ni kweli wengine wameshindwa. Nito amani bana niwe. Ni kweli wengine hawawezi kukwambia ndoto hiyo hadi kuitafsiri. Nito amani bana niwe kukubiri ndoto na kuisoma. Lakini sisi aiko tena tunaye Bwana. Twende tukisoma haya na kufunua siri. Imani ishara haya naona mambo ambayo yatafanyika. Imani bwana ni tunaye Yesu anaonesha mambo ambayo hayaonekani. Imani yake Bwana ambaye ana macho ya kutazama. Imani tusema macho ya kuona. Tupeni muda kidogo. Wakanya gato. Tupeni muda kidogo. Wakanya gato. Nasi tutakana huyu Bwana. Nako tugiri imani. Nasi tutaanza kumwomba Mungu. Tutange tuisenge. Na imani atatenda. Tulizera kitu kesi. Kikona. Haleluya. Amen. Wakaenda mbele za Mungu na kuomba. Bashimbere imani barisenge. He, Mungu wetu ni mwaminifu. Imani ya chungu hizi kidogo. Mungu wetu ni mwaminifu. Imani ya chungu Mwaminifu. Walitoka kwa maombi. Wachiwa na shukurani. Nafisishi. Walitoka kwa maombi. Wachiwa na chibu. Nafisingi. Walitoka kwa maombi. Wachiwa na furaha. Nafisumane. Walitoka kwa maombi. Nafisenge. Wachiwa na faraja.
hawa watu wasiuawe. Hata baba mtibi Mungu wetu kuna jambo amenifunulia mimi. Are you working? Ugachamu ukene, unapopitia kwenye uyatima, ugachamu
kushinda kuvumilia. Ukiacha mgeti kunalia kuihangania. Inawezekana ukona Mungu hayupo karibu. Bila shoka kakuwa ni maana kitari hafia. Lakini Mungu alitima. Ni Mungu wa majira na nyakati. Imana ibihe. Haleluya. Amen. Na hutenda kwa majira yake na wakati wake, wakati ulio bora, wakati ulio sahihi. Kadi kora mgihe chayo igihe kibere ya igihe kipili. Wakati ambapo muda wa Bwana wa kutenda haujafika, igihe chimana kitaragera mikore. Wakati muda wa Bwana wa kukuokoa haujafika, igihe umwanya wo kugucungura w'Imana utaragera, huyo ni wakati mchungu. Uwo ni umwanya w'agahinda, umwanya w'umubaba mburasi. Huyo ni wakati wa uchungu. Uwo ni umwanya w'umburasi. Ndipo wale wengine wanakwambia Mungu wako yuko wapi? Ndio, niyo mhangu bani wakugira maana ya ulilini. Sasa wewe mbona unaomba sana? Nile wakumbo nusenga chane. Huyu Mungu yuko wapi? Imani ni hezi. Sasa mbona wewe unaomba sana na kesha? Nusenga chane. Mbona unatupigia makelele? Nakumbo nutukulili kizinduru. Mbona unacheza kisiriba sana? Mbona utani kisiriba chane. Na chasho linakutoka. Nenu kutikati. Mbona maisha haya badiliki? Mbona mkumbo nusima utahidu. Mbona maisha haya badiliki? Mbona nusima utahidu. Hapo nipo wana kushutumu na kukukecheri. Ahoni wana kukekeza. Ni wakati wa uchungu. Nikihechumururazi. Ni wakati wa uchungu. Nikihechumururazi. Hata ndugu zako wanaweza kukuacha. Nabene wani wanasha kukuta. Hata ndugu zako wanaweza kukuchochia. Nabene wani wanasha kukushukuru. Hata baba yako na so wawe anaweza kusema yule anasha kukubagunja. Yule niisha acha. Uriye narahete. Yule niisha acha. Uriye narahete. Yule hamuna lolote. Uriye nakiri. Hata mama musazi. Na munu mama umu. Aleya kunyonyesha. Ya kuongeze. Aliye kubeba tumboni miezi tisa. Amezi chenda mbe. Inawezekana na yeye. Inashoka kanawe. Akasema huyu sioni kwamba kuna kitu chochote. Akavuga nguyu nura abena hakirimu. Wakati wa Bwana haujatimia. Hechima na nikirashi. Majira ya Bwana bado. Hechima na nikirashi. Ni kweli unapigika. Nukuri ula kuititze. Ni kweli unapigika. Nukuri ula kuititze. Lakini sikiliza ni kwa. Akumbiliza kukini. Kuna Mungu wa nyakati na majira. Harimana yibihe. Na wakati wache unapotimia. Kani gehecha hiyo nishitze. Anakuja. Iraza. Anakuja. Iraza. Anatenda. Ikakora. Anatenda. Ikakora. Anabadilisha. Ikahindura. Anabadilisha. Ikahindura. Na watu wanashanga. Abantu wakatanga. Sikiliza ni kwambie. Mungu. Sikiliza ni kwambie. Mungu. Wakati wa Mungu. Ikiachima. Hawezi kusubiriwa. Nikishuma. Wakati wa Mungu. Nikishakushuma. Hawezi kusubiriwa. Sichima na nikitanga. Wakati wa Mungu. Ikiachima. Ni kama upepo mkali. Ni humu ya kukona. Ndapo hawezi kusimama mbele. Nana humu na Lindira igiheshima. Subiri wakati wa Mungu. Lindira igiheshima. Ni kweli unalia. Nukuru unalia. Ni kweli unaumia. Nukuru na baba hii. Na Mungu anaona. Kanyima nilabia. Na Mungu anajua. Kanyima nilabia. Ni kweli unadharaulika. Kula susu muwe. Mungu anajua. Kanyima nilabia. Mungu anaona. Kanyima nilabia. Ni kweli hauna pesa. Nukuri na gafara. Mungu anajua. Kanyima nilabia. Ni kweli hauna kazi. Kanyima nilabia. Unalia, unalia, unalia.